Sisi tulisema ya kwamba kiongozi yetu ni Jacob Zuma na deputy yake ni Musando na walisa kufa. Utawapata wapi? Hakuna. Hautawapata. Sisi hatuna kiongozi sahihi na kiongozi yenye tuko nayo ako binguni sahihi. Anangoja William Ruto siku yenye atakufa waanze kesi na yeye huko juu. Wale wenzetu wenye walikufa ni maheroes. Hatuwezi kuretreat sahihi. Tukiretreat tutakuwa tumesaliti au maheroes wetu. No retreat, no surrender. Tunaenda mbele. Na kama atatuua wote sawa, abaki kuongoza wenye wamekufa. Baba na William Ruto must go. Munaenda bwana. Hatukukubembelezi, you must go. Hatujatusi William Ruto, but we are saying the truth. We don't need him. We are the people who elect William Ruto. Na kwa nini tukisema hatumtaki tunakuwa intimidated? Wewe CID kama umekuja hapa kwa bunge la wananchi la Manyata hapa, tafadhali unaribu time yako bwana. Hata nikikufa sahii, mtoto wangu atabaki kuserekea the victory yenye tumepigania. Mtoto wangu atabaki kuserekea kwamba once upon a time mtoto baba yangu alipigania inchi wakafukuza mtu ambaye anaitwa Katel msaliti, mtu mbaya mwenye ameharibu Kenya, alikuwa ameharibu Kenya anaitwa William Ruto. Tukitoka kwa mambo ya William Ruto tunakuja kwa mambo ya magovernors wenye wame loot pesa ya county kama hii mtu anaitwa Susan Kihika hapa Nakuru County. Na tukitoka hapo tutaenda kwa ma MPs wasaliti kama Rama, waende home kabisa. Tukitoka hapo ma MCS wenye wameiba pesa ya county pia wanaenda home. Hiyo ndio revolution yenye tunataka. Mambo ya dialogue Raila Odinga ulianza kufanya since 1997 na haijawahi leta sida faida yoyote kwa hii country. Wewe enda withdraw your statement. Waita press withdraw, useme bwana ulikunywa pombe ukasahau ukasema kitu kama hiyo. And withdraw your statement bwana. Useme bwana mimi wa Kenya munisamee, nilikunywa tu Blue Moon nikaenda nikasema maneno kama hiyo, munisamee. Lakini kukuja kusema eti tusikize William Ruto, hiyo William Ruto kwanza munaenda naye nyumbani kama utaendelea hivyo. Baba yangu amesupport Raila Odinga mpaka akakufa. Bado hii mtu bado anakuja hapa tu kutuambia mambo ya dialogue. Dialogue nani? Dialogue takataka, tutaki mambo kama hiyo bwana. Sisi hatutaki mambo ya dialogue na tumesema tumekataa. Hii mtu ametuzoea na ukituzoea bwana sisi mahali Kenya imefika, Raila Odinga lazima tukwambie ukweli. Hakuna mimi haunijui sana, mimi hata sikuli kwako. Thank you very much wana media. My name. Leo hii nimekuja hapa kuzungumza na Wakenya wenzangu. Nikianza na maneno yenye nilisikia former Prime Minister Raila Odinga akiongea jana, nilihuzunika sana. I didn't expect mtu ambaye amepigania demokrasia, mtu ambaye amepigania new constitution anaweza ongea hivyo. Na mimi nataka niambie baba hivi. Hakuna mwenye alikutuma uende ufanye dialogue. Hakuna mwenye alikwambia tunataka dialogue. Sisi kama wanajenzi tulisema ya kwamba we are leaderless. We don't have any leader. And we will not allow anyone to come inside of us and to tell us he is our leader. Tulikuambia ya kwamba ukae kando kidogo. What we need is revolution. Wakati maumau walikuwa wanapigania inchi hii, kuna wenye walikuwa wasaliti. Mtu kama wewe sahii baba, tumekuona wewe ni msaliti. Hakuna vile unaweza toka uende KICC. Bada wewe ulienda pale kukusign tuma mambo ya IBC. Si kuongea vitu zenye uliongea jana. Sisi tunasema ya kwamba na tuogopi mtu. Na tuogopi and we are ready. That's why juzi nilisema, mimi hata mtu akiniua, I'm losing nothing. You see? Tunasema ya kwamba baba Raila Odinga, achana na mambo ya William Ruto kabisa. William Ruto ni mtu ambaye ameharibu ekonomi ya Kenya. Ameharibu kabisa na ameharibu. Hakuna siku tutamsikiza. Achana naye kabisa. Kama utaturegesha kwa mambo ya William Ruto, mimi nilisema na niko na right, niko kwa ndani ya katiba kusema I have to support anyone whom I want. Hata Ruto achukue ndugu yangu mwenye nimezaliwa naye, siwezi kubali kumpigia kura. Because huyo mtu amefanya Kenya. I'm a graduate. I don't have a job. I'm suffering because of William Ruto. Alafu natuambia tukae chini tufanye dialogue. Sisi kama wanajenzi tumekataa, hatutaki mambo ya William Ruto. Tulikuwa tumesema reject financial bill. Hashtag Ruto must go.
hiyo ndo bado tutaimba. Na kama wewe bado utasema mambo ya William Ruto, hata wewe kesho utatuona. We are going to reject you baba. Umekuwa ukipigania hii nchi, lakini mambo ambayo ulisema jana sisi hatukubali na wewe. Unajua watoto wa wenyewe waliuliwa na William Ruto. Unajua watoto wa wenyewe waliuliwa. Unajua kuna wenye walikuwa abducted. Unajua kuna wenye wameenda missing paka leo hii hawajapatikana. Lakini wewe bado unaenda pale unasema mambo ya dialogue. Badala umwambie Ruto aende angalie wale mafamilia wenye watoto wao waliuliwa, wewe unasema mambo ya dialogue. Hiyo ndio tabia ambayo umezoea nayo hapa Kenya. Na sisi kama wanajenzi hatutakubali. Na sisi tunasema tukiwa hapa kwa bunge la wananchi, hata William Ruto atume ma CIDs na mna gani, we will not be intimidated. We will not be intimidated. Hata watume ma CIDs kila siku na waue watu. You can kill me but you cannot kill my spirit. Unaweza niua lakini my spirit will not kill. Bado kuna watu wengi ambao watakosoa hii serikali ya William Ruto, na bado watakosoa na bado watakosoa. Na chenye tunasema power is seasonal. Wewe ukiniua sababu ya William Ruto, hata wewe mtoto wako atauliwa. Hata wewe hautakaa na maisha mazuri. Ni chenye tunapitia kwa hii Kenya ni kwamba William Ruto ameharibu. Na ikiwa wewe ni CIDs, hata wewe tunakupigania. Saa hii leo unaweza kula mkate ambaye imepakwa na Blueband, lakini kesa hautakuwa kwa hiyo kiti. Ukikosa hiyo kiti utakuja hapa na wananchi hawa ndio watakusaidia. Hapana huwa mtu sababu ya William Ruto. Hatujatusi William Ruto, but we are saying the truth. We don't need him. We are the people who elect William Ruto. Na kwa nini tukisema hatumtaki tunakuwa intimidated? Wewe ma CID kama umekuja hapa kwa bunge la wananchi la Manyata hapa, tafadhali unaribu time yako bwana. Wewe utaniua na utaua mtu mwingine na utaua mtu mwingine na utaua mtu mwingine. Na tunajua ya kwamba nyinyi mumetumwa, na kama hii onyo imetoka huko juu, we are ready. Go and tell William Ruto we will not be intimidated. Hatutakubali kutishwa. Hii ni Kenya yetu na Kenya ni yetu na tutaihama. Na kama utaniua, utaua ule mwingine, lakini William Ruto atabaki hivyo. Amen. Mimi nasema ya kwamba baba, imefika wakati yenye sisi hatutaki. Hatutaki maneno ambayo unatuambia. Hatutaki maneno ambayo unatuambia kila siku hapa kwamba watu wengi wakisahau wewe unaenda unafanya negotiation. Watu wakisakufa unaenda unafanya negotiation. Negotiation gani? Sisi hatuwezi kaa chini kufanya dialogue na mtu anaitwa William Ruto. William Ruto ni mtu mwenye ameharibu Kenya na tunataka ondoke. Na tubembelezi, tunataka ondoke. Na hata on Thursday ambayo itakuwa kesho, hata ipenda. Ataona na macho yake tu. Hata wewe ukicheza baba, tutandika bango kusema baba must go reject. Hata ukicheza huko hiyo EU, tutaambia majenzi wenye wako kila mahali kwa hii continent of Africa kwamba waende wa surround state house. Mtu yoyote ambaye atapiga Raila Amolo Odinga kura ya EU achomwe nini yake. Asaroundiwe majenzi, because tumeona umekuja na ujinga sana. Mimi ni Jaluo. Mimi nimeizi kukusupport since nichukue ID. Miaka nenda miaka rudi. Lakini nimeona haunipeleki mahali popote. Manake wewe ni mtu mwingine akisawekwa hivi amesahau na wananchi. Wananchi ndio maana walisema wakutaki kwa hii maandamano. Maana ingekuwa wewe ungekuwa aende usapiga bei. Sisi hatutaki hiyo maneno. ingekuwa wewe ungesaenda kupiga bei. Sisi tunataka revolution. Na hii revolution yenye tunataka, tutaki mtu yoyote ambaye anakuja katikati yetu kusema yeye ndio kiongozi yetu. Sisi tulisema ya kwamba kiongozi yetu ni Jacob Zuma na deputy yake ni Musando, na walisaa kufa. Utawapata wapi? Hakuna. Hautawapata. Sisi hatuna kiongozi sahihi, na kiongozi yenye tuko nayo ako binguni sahihi. Anangoja William Ruto siku yenye atakufa waanze case na yeye huko juu. Sio sisi hapa. Na wale wenye wamekufa, wale wenzetu wenye walikufa ni maheroes. Hatuwezi kuretreat sahihi. Tukiretreat tutakuwa tumesaliti hao maheroes wetu. Tukirudi nyuma tutakuwa tumesaliti hao. Maana wamesaa kufa. Na sisi tukisarenda, tutakuwa tumewasaliti mbaya sana. Hatutaki. Ulisema march forward. We will never retreat. No retreat, no surrender. Tunaenda mbele. Na kama atatuua wote sawa, abaki kuongoza wenye wamekufa. Abaki kuongoza wenye wamekufa. Kama William Ruto ata manage kutuua sisi sote, we are ready. That's why mimi nasema, mimi sina kitu ya kupoteza. Hata nikikufa sahi, nilisaa zaa. Ni nini nimepoteza sasa? Niko na familia.
hata nikikufa sasa hii mtoto wangu atabaki kusherekea the victory yenye tumepigania. Mtoto wangu atabaki kusherekea kwamba once upon a time mtoto wa baba yangu alipigania inchi wakafukuza mtu ambaye anaitwa Katel Msaliti, mtu mbaya mwenye ameharibu Kenya, alikuwa ameharibu Kenya anaitwa William Ruto. Na si William Ruto peke yake. Tukitoka kwa mambo ya William Ruto tunakuja kwa mambo ya magovernors wenye wame loot pesa ya county. Kama hii mtu anaitwa Susan Kihika hapa Nakuru County, huyo mtu pia tutamkujia na tutamwambia atoe pesa ambayo ameloot. Hakuna vile unaweza weka maghost workers wamejaa kwa serikali yako hapa kwa county ya Nakuru. Wananchi wanaumia. Na tukitoka hapo tutaenda kwa ma MPs wasaliti kama Rama. Waende home kabisa. Tukitoka hapo ma MCS wenye wameiba pesa ya county pia wanaenda home. Hiyo ndio revolution yenye tunataka. Na tutaki vitu zingine kama women rep yenye wanakula pesa ya wananchi au ndo ma ghost workers. Vile vile tunasema ya kwamba ghost worker mkubwa wa hii Kenya ni Mudavadi. Mudavadi anakula pesa unconstitutional. Huyo ndo ghost worker mkubwa ambaye sana anaongea kila siku vitu za ujinga. Chenye tunapigania ni nchi yetu ambayo William Ruto ameharibu. Mtu mmoja hawezi kuwa yenda anataka tajirika wengine wakuwe maskini. Mtu mmoja tu kila siku yenda anataka tu atajirike sisi tukae maskini. Saa hii Ruto wako na account karibu 6. Kila account iko na trilioni trilioni. Hiyo pesa alifanya lini na akapata lini? Hiyo pesa amepata lini? Hiyo mambo tutaki sisi wa kama wa Kenya na tumekataa. Ndio maana tunataka kitu inaitwa accountability. Mtu anatoka anaenda nje anakopesa pesa anataka wa Kenya walipe. Tutalipa namna gani pesa ambayo umeweka kwa mfuko? Mtu kama Murkomen juzi anasikwa na mabilioni ya pesa. Huyu Murkomen alikuwa tu senator within 10 years. Within I don't know kama ni 10 years akakuwa minister hapa. Hii mtu asakuwa bilionea kiwango gani? Na tunajua msara ya senator. Hii kwa ndugu docket ya Minister of Roads amekuwa two years. Yeye ni millionaire. Na pesa mshahara ambaye anapata hapo haiwezi fika hata milioni. Hii pesa umetoa wapi? Hii Kenya ya William Ruto imebeba wakatel mbaya sana. Watu wenye wananyakua Kenya. Na sisi hatutaki na tutakaa chini. That's why mimi nasema ya kwamba we will not allow intimidation bwana. We are fighting for our country. Our country iko mali mbaya sana. Tunang'ang'ana. Sasa hii hata kupata 200 ni ngumu. Kwa nini niendelee kuishi hii Kenya? Sieni basi ruhu William Ruto aniue nikufe. Maana hata kupata 200 watoto wanaenda kulala njaa. Na wewe Raila unaenda unasema you need dialogue. Dialogue nani alikutuma bwana? Nani alikutuma mambo ya dialogue? Sisi hatu kutuma wewe mambo ya dialogue. Na hii kitu haikukua yako bwana. Raila kuna siku mtoto wako amewahi lala njaa. Hakuna siku mtoto wako amewahi fukuzwa shuleni. Ukienda kufanya mambo ya dialogue, hiyo mambo ya dialogue ilianza kufanya since 1997. Mambo ya dialogue Raila Odinga ulianza kufanya since 1997 na haijawahi leta faida yoyote kwa hii country. Wewe kila siku ni dialogue. Watoto wa wenyewe wakisakufa unaenda dialogue. Watoto wa wenyewe wakisauliwa unaenda dialogue. Hiyo dialogue yako sisi hatutaki. Hatutaki tukikufa wacha tukufe sisi sote. Hapana aenda kunegotiate because of sababu yetu. Unajua hao wamama wenye watoto wao waliuliwa wanasikiza nini? Hao wamama wenye watoto wao waliuliwa sasa hii wanasikia mambo mbaya sana. Wanasikia vibaya sana. Ambapo wakisikia wewe umeenda kunegotiate on behalf of their children wenye waliuliwa, wanasikia wanakuchukulia aje? Raila umepigania hii nchi lakini usiharibu with that because of one day of one man. Utaharibu siku moja na umeshaharibu. Wewe enda withdraw your statement. Waita press withdraw useme bwana ulikunywa pombe ukasahau ukasema kitu kama hiyo. And withdraw your statement bwana. Useme bwana mimi wa Kenya mnisamee nilikunywa tu blue moon nikaenda nikasema maneno kama hiyo. Mnisamee. Lakini kukuja kusema eti tusikize William Ruto. Hiyo William Ruto kwanza mnaenda naye nyumbani kama utaendelea hivyo. Nyumbani mtaenda na asubuhi sana. Ulisema hawa ndo walisema ya kwamba eti watakupeleka Bondo. Bondo utapelekwa na William Ruto. Sisi ndo tutakuingiza mahali ingine tukupeleka Bondo direct. Hatutakaa na wewe. Mimi ni Jaluo. Vile nimeongea hivi mimi ni Mjaluo. Mimi si Mkikuyu, mimi si Mkale. Mimi ndo nimeishi kufuata Raila Amolo Odinga. Mimi ndo nimeishi kusupport Raila Amolo Odinga. Baba yangu amesupport Raila Amolo Odinga mpaka akakufa. Bado hii mtu bado anakuja hapa tu kutuambia mambo ya dialogue. Dialogue nani? Dialogue takataka, tutaki mambo kama hiyo bwana. Sisi hatutaki mambo ya dialogue na tumesema tumekataa. Chenye tunataka ni kwamba dialogue tutafanya William Ruto akiwa nje, akiwa yuko kwa hiyo kiti. Hiyo kiti sasa hii tunataka baki vacant. Ili tukontroliwe na wanajeshi lakini si William Ruto.
tukontroliwe na wanajeshi for 3 months, tutarudi uchaguzi, tukisharudi uchaguzi tutachagua. Ndio maana mimi nasema wazee wote wenye wamekaa kwa hii Kalonzo, Raila Amolo Odinga, William Ruto, Uhuru Kenyatta, hii meno mingi kiasi kachagua, wote home 2020, wote waende home kabisa. Ili gadi kachagua pia sijifanye yeye ni mzuri. Wakati tulikuwa tunafanya maandamano ya financial bill 2023, hii mtu alikuwa anamuka anaenda anaambia usa 11 kupanga vile ataua watoto wa Jaluo. Sasa usifikirie kwamba hizo maneno tumesahau. Sasa hii unataka kujifanya eti wewe kwamba wewe ni msafi, wewe sijui mtu wa ukweli. Wakati tulikuwa tunafanya maandamano ya financial bill 2023, hii mtu alikuwa anamuka saa 11 eti anaenda anaambia usiku panga kazi vile anaua wajaluo. 2017 nani aliingiza hata kwa miguna miguna kwa sida apart from Raila Amolo Odinga? Si ni yeye tu. Miguna miguna alienda kabisa hii mtu. Wakape wakaungana na Uhuru, wakisaungana na Uhuru wakadipo miguna miguna kama takataka. Sasa hii hata kuna mnaweza sikiza miguna miguna. Sababu miguna miguna alikuwa anamwambia ukweli. Hii mtu ametuzoea, na ukituzoea bwana, sisi mahali Kenya imefika, Raila Amolo Odinga lazima tukwambie ukweli. Aku mimi haunijui sana, mimi hata sikuli kwako, nakula kwangu. Hapana haja nikufiche. Hapana haja nikufiche. Mahali umekosea lazima nikwambie, umekosea. Hakuna vile unaweza muka kwako, umesha negotiate na Ida bibi yako, unaenda kwa Ruto eti Ruto sasa ni brother yako. Unaita madara brother yako, madara. Mtu ambaye ameua watu, akila, unaita brother yako. Kumaanisha nyinyi nyote mko kwa WhatsApp group moja. Nyinyi nyote mko kwa WhatsApp group moja ya kuumiza wa Kenya. Basi wewe ndio pesa yenye Ruto anaiba anakupea, tutaweka hivyo. Wewe pesa yenye Ruto ameiba anakupea. Unaenda unafanya nao campaign AU. Hiyo ndio tutaweka kama una support Ruto sahihi. Jana tulishangaa sana William Raila Amolo Odinga kama anaweza aita mtu ambaye ameua wa Kenya. Mtu ambaye ameua wa Kenya na watoto wa Kenya eti brother yako. Raila siku hizi Ruto amekuwa brother yako. Mimi najua brother yako ni Oburu peke yake. Ruto sijai sikia siku moja akikuwa brother yako. Hiyo maneno ni kuweka maneno mtamutamu ili Ruto akupe trilioni. Maneno kama hiyo roundi, ukienda pale kunegotiate na William Ruto, enda peke yako. Sisi hatuko. Sisi kama Wakenya tumekataa mambo yako na William Ruto. Tunasema dawe. Tunasema dawe. Tunasema dawe. Tunasema dawe. Wewe maneno yako na William Ruto dawe. Sisi kama wanajamii wajaluo, hata mimi sina ukabila. Maana nikiteseka, mkikuwa anateseka, mjaluo anateseka, mkalea anateseka, tunateseka kitu moja. Mambo ya kutuletea ukabila sisi hatutakubali. Na tumekataa. Baba na William Ruto must go. Munaenda bwana. Hatukukubembelezi. You must go. You have to leave political arena. When you are taking too much in something unakuwa boring. Bila umeanza kukua boring. Na unasahau maneno ambayo unasema. Ndio maana mtu aliniambia, mzee akisafika mahali ingine, akili yake inarudi kama mtoto. Raila, nimeona mtoto akili yako imeanza kurudi kama mtoto. Achana na hii kitu sahihi, endo tafute kitu ambayo unafanya, fanya biashara ingine, achana na politics, imesaa kusinda, umetusaliti ya kutosa, tumeseme enough is enough, hatuta kutambua, pamoja na William Ruto, na takataka zake, zote, home 2027. Pamoja na ukicheza, hiyo kiti yako ya EU, unaenda kuluzi na unaenda bondo direct. Asanteni.